accept. Serikali inaweza kosa kupatia justice. Na hata kila mtu anaweza kosa kupatia. But there is God in heaven. Yes. One thing that I know. Hiyo damu yao kijana hezi makitabu. Yes. If you can remember the story of Abel, again, wakati damu ya Abel ili mwagiko mchanga, there is something happening. Ililia na sauti. Mungu anasikiaga sauti ya justice. And because tumekuja hapa hivi juu tumekosa haki yetu, there is God in heaven. Tukimuita, I know he'll do something. Yes. Aba Father, katika jina la Yesu Kristo. Ewe ni Mungu kivi yako, umesheni katika ikulu yako ya bingu. Yeah. Mahali pako pa juu, ewe Bwana unatawala. Yeah. Ya sante ni kwa sababu umetukiriminia siku ya leo. Yeah. Umetupatia nguvu na hata uwezo. Yeah. Tuje ili tukaweza kutafuta haki ya moja wetu. Yeah. Bwana tunakusii kwa mapenzi yako mema. Yeah. Ukaweze kuinuka kwa haki na ukweli. Yeah. Jehova walio jificha kwa hili jambo. Yeah. Mafichua kwa uwezo wako. Yeah. Yeah. Na damu ya Jeff, Jehova tunaileta katika kiti chako cha enzi. Yeah. Ina sauti ambayo inalia nao Jehova. Yeah. Yeah. Niposa sisi wenyewe tumesimama tukaweza kuungana pamoja na sauti ya Jeff. Yeah. Yeah. Na hili haki ikaweza kutendeka. Wame wafame wanaoshukiwa katika hii kesi. Yes. Unaomba mahali walipo wasipate amani. Katika jina la Yesu. Wame wafame mchanga iliyokunywa damu ya Jeff. Ikawalaani wenyewe. Katika jina la Yesu. Tangaza kwamba walio wote husika katika hili jambo, hakuna mtu ataenda hilo pasipo hukumu ya Mungu. Katika jina la Yesu. Anza kuwatawanya pamoja na mali yao. Anza kuwatawanya pamoja na amani walio nayo. Jehova ameinua pesa, akaifanya ndio msingi wao. Tumeinua jina lako, ambalo ni la haki na la ukweli. Tunaomba tupiganie. Tunaomba tupiganie katika jina la Yesu Kristo. And we have declared and decree this. Ati roho ya Jehova itatulia. Na haki itapatikana katika jina la Yesu. There are some people who are so mighty kufunga maroho za watu. Tumekataa roho ya Jehova kufungwa katika jina la Yesu Kristo. Sauti zao zikasikia sauti ya Jehova. Masikio yao ikasikia sauti ya Jehova katika jina la Yesu Kristo. Tunatangaza hivi Jehova, hakutaenda siku nyingi kabla haki ijapatikana kwa sababu ya utukufu unakuwa jina lako. Amen. Na ukitutendea hivi